Ya kwanza, mimi kazi yangu ni maendeleo na kupanga maendeleo. Sina siasa ya matusi mimi. Hii maneno ya wanyama wa pori. Nataka niwaambie hivi. Hii shamba kubwa ambayo iko hapa, najua wenyewe. Wanaitanga Lisa Ranch, si ndio? Kwa hivyo mashida ya hapa nazijua vizuri. Nataka niwaeleze hivi. Tukiwa katika serikali, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba fence mpya ya stima tunaweka izingire kabisa mpaka kona. Ikishikana na shamba ya Mbindio, shamba ya wale wengine, ndio hii eneo wanyamapori wasiingie hapa kuwasumbua. Mnakubali? Ya pili, nataka kuongea na wenye hizi shamba kubwa kubwa. Kwa sababu lazima tuongee maneno ya wildlife. Wildlife iko na pesa wakileta watalii kwa njia inayofaa. Na tukiwafungulia hii barabara na tunawekea lami mpaka huko junction ya Chumvi mpaka hapa, kuenda kwa mpaka hapo, watalii wataanza kuingia hapo. Vijana wetu wataanza kupata makazi. Kwa sababu hiyo ndio tunatafuta. Kila mtu anatafuta pesa na riziki. Na hii mali imekaa hapo yote, lazima isaidie wananchi wa hapa. Na kama wataki kusaidia wananchi, basi wafunge shamba waende. Si ndio? Lazima wananchi wasaidike kwa njia inayofaa. Na hiyo ndio njia moja. Ya pili, shida ya maji hapa ni kwa sababu ya uzembe, ufisadi na wizi. Kwa sababu maji ipo. Maji iko nyingi. Hapo kwa barabara kuna maji ambayo imetoka Masaini inaitwa mahali inaitwa Nolturesh. Hiyo pipeline ya Kilimanjaro nimeenda mahali imeanzia. Mimi nikiwa nikimfanyia Mheshimiwa Rais kazi ndio tumeanza kazi mradi ingine ya ku upgrade hiyo maji mali inaitwa Kemana huko Oloitoktok. Hiyo maji ni nyingi ikitoka huko Oloitoktok inafika mali inaitwa Mashuru, inaenda Mashuru inafika Emali, kwa njia Emali inakuja mpaka Salama, Salama inafika hapa Konza inateremka mpaka hapa Chumbi. Lakini viongozi wetu kwa sababu wa ufisadi kwa hiyo kampuni tunaita Mawasco wamekataa kulipa madeni na kwa sababu hawezi kutoa maji kutoka hiyo pipeline. Mimi nataka nihakikisha kwamba madeni ya county tutazilipa na tutahakikisha kwamba tunawekea pipeline mpya ya maji iwafikie mpaka hapa kwa sababu maji ipo. Tuko pamoja? Na maji najua mali itatokana na mtatuonesha mashamba hapa. Tukubaliane wale ambao bado wako na plot ya ukulima, sababu nimeona plot nyingi hapa si ya wakulima. Wale ambao wako na mashamba kulima lazima wawe na maji ya kulima. Na mtu atuonyesha ili tujenge silanga mahali mnasema kuna njia, kuna mahali safi ambayo mnataka tuwatolee mchanga kutoka silanga. Mtakubali? Hii eneo imekuwa na watu wengi sana, lazima wapate huduma ya kutosha hapa. Tafadhali mtupatie nafasi ya kuwaletea hiyo maendeleo.